ربي زدني منك علما وانلني منك فهما، قم الى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. ربي زدني منك علما وانلني منك فهما، قم الى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله ليو جدا إليها أن هذا سيجب فقهي كما عادة نفقه جدا عن زكاة أعضاء السجود، لكن قبل أن أصوم أعضاء السجود نشهد السجود تصوم زي زيانا، لكما كنا مشكلة ووتي إن شاء الله تطوره. بسم الله السمين. على أعاليه جوه يكي والطمأنينة
الطمأنينه فيه نكتوليزا دانياك. فصل هيك كجوان اعضاء السجود سبعه فيونغ وكسجود سبعه. الجبهه نباط لهوسو وبطون اصابع الكفين نمتومبو يفيدولي يفتجل الذويل دمكونو والركبتان نمغوتي مويلي وبطون اصابع الرجلين نمتومبو يفيدولي يفيدوه مويلي. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هجن كيوانو شروط السجود شرط زق سجود سبعه لسبع. أن يسجد السجود على سبعة أعضاء دون يوم سابع. وأن تكون جبهته نليب بلاك لوسو مكشوفة نليب كفن لوازي. والتحامل نكوميزا برأسه وكتشاكي. وعدم الهوي نكوكوسكاني وكوكوموكا لغيره وأجيل كيتو تشينجيني. وأن لا يسجد نأس سجود على شيء يو يكيتو يتحرك كناش تحركي بحركته وحركاته. وارتفاع أسافله نكوانغتيك تشينياكي على أعاليه يو يكوياكي. والطمأنينة فيه نكوجتوليزا لنياكي. فصل هيكن كجوانه أعضاء السجود فيونغ وكسجود سبعة نسابة. الجبهة نباب لوسو وبطون أصابع الكفين نمتومبو يفيدولي بفتنجيل ذويل يمكونو والركبتان نمغوتي مريلي وبطون أصابع الرجلين نمتومبو يفيدولي يمكونو. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هجن كجوانه شروط السجود شرط السجود سبعة نسابة. أن يسجد يسجد على سبعة أعضاء ويوم سبعة. وأن تكون جبهته نائبة بلد الأوس مكشوفة من فم الراس. والتحمل نوتميزا برأسه وبجدته. وعدم الهوي نفسك يحكمك بغيره وتسليمه. وان لا يسجد الناس السجود على شيء يلبسه يتحرك يتحرك بحركته وحركته. وارتفاع مسافته نحوك تشجينك على عليه يلبسك. والطمانينه فيه يقول جليس لديك. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هجن كجوان شروط السجود سبعة شرط زق سجود سبعة. katika darasa za nyuma tulisoma kuwa miongoni mwa arkanu salati ni as-sujud, kama ambavyo miongoni mwa arkanu salati ni ar-ruku' na miongoni mwa arkanu salati as-sujud. Miongoni mwa nguzo za swala ni kusujud. Na sijda ina sharti zake, ikikosekana wa moja kati ya sharti zake sijda huwa haikusuhii. Mfano wake ni ule ule mfano tuliozungumza katika sura Al-Fatiha. Tukasema sura Al-Fatiha ina shuruti zake, zikikosekana sura Al-Fatiha haikusii. Mfano wake ni kama takbiratul ihram, tulisema takbiratul ihram ina shuruti zake, zikikosekana shuruti za sura za takbiratul ihram huwa kadhalika haikusii. Basi namna hiyo hiyo kule kusujudu pia kuna shuruti zake, na zikikosekana sharti zake sijda huwa haikusuhi. Na sharti zake ni saba. Sharti ya kwanza, an yasjuda ala sab'ati a'dha'i, asujudu juu ya viungo saba. Hii ni sharti ya kwanza. Viungo saba ni hivi: baba la uso,
na hii mikono tatu hizo, magoti mawili tano hizo, halafu na matumbo ya vidole vya miguu hizi ni saba. Hizi ndio adha usujud ambazo kwa mwisho tutaona khatima tu zikielezwa. Adha usujud saba, ya kwanza ayasjuda ala sab'ati a'dha, asujud juu ya viungo saba. Tumeeleza viungo vyenyewe. Ikiwa mtu atasujudu na hivi viungo havikugusa ardhi, kwa mfano mtu amesujudu lakini amevaa ana kitambaa mathalani, ikawa hili baba la uso haligusi chini, sijida yake mtu kama huyo itakuwa haiswihi, ina walaki, kwa sababu hivi viungo lazima viguse pale mahali mtu anaposujudu. Miguuni ni lazima vile vidole, hata kama ni kimoja, vile vita becha kidogo. Si lazima vyote, wala si lazima vibeche sana. Hata kama ni kimoja, kuchaweza kabecha kidole gumba kwa mfano, chaweza kabecha kidogo hivi, na ikawa zile Allah usujudi zimepata mahali. Na hivi viungo saba katika kuviweka vina mpangilio. Yawezekana wewe mtu wa mazoezi waweza kwanza ukaanza kupeleka kichwa kabla mikono haijagusa chini, pengine inawezekana, lakini kuna mpangilio wake. Mpangilio wake ni kuwa kiungo cha kwanza ambacho kitakana kugusa chini ni haya magoti. Ikawa sujudu kwanza ukienda ni magoti ya kusabi chini, kisha baada ya magoti kugusa chini ndio mikono iguse chini, baada ya mikono kugusa ndio mapala uso. Tufanya na mwenye, hizo ni namna ya kusujudu. Hauwendi tu mikono mizuia hivi kana mpaka chini. Sababu wewe mtu na mazoezi, sasa waweze uka mwili wako mashallah waweze kuzungusha utakavyo. Hapana. Kwanza ni magoti, pili ni mikono, tatu ndio nini? Ayasjuda ni asujudu ala sab'ati a'dha. Na leo mkiswali, chunguzeni sana watu wanaoswali. Adha usujudi hazipatikani. Haswa upande wa miguuni. Haswa upande wa miguuni. Si kila anayeswali utamuona huko miguuni vidole vimefanya kubeta kidogo hivi. Na tumesema si lazima vyote. Lakini utamuona mtu yuwaswali vidole ameweka namna hii. Kama ushaona mtu kama hapo, mtu vidole ameweka hivi. Kwa nini hapo hivi? Zile kutuli zile zimegusa chini, ni huko ndo kama huko mgusa chini ameweka hivi. Na pengine ukimwangalia ni mtu mzima miaka 60 70 yeswali hivi. Adha usujudi hazijui, na ukikosea moja katika hizi adha usujudi swala yako haiswi. Hii ndo sharti ya kwanza. Sharti ya pili, wa antakuna jabahatuhu makshufatan, wa antakuna jabahatuhu makshufatan, liwe baba lake la uso limefunguka wazi. Baba la uso twasema mara kwa mara ni kwanza hizi dothari. Dothari, kila mtu anazo dothari hapa, ambapo kwamba kidogo hiyo kufanya kama sitapenya ndani huku na huku. Dothari huanzia hapa kwenye maendeleo ya nyele, baba la uso huanzia hapa maendeleo ya nyele pamoja na dothari mpaka chini ya kidevu. Hiyo ni kuurefu. Kwa upana huwa mtu ameanzia sikio mpaka sikio, huu ndio uso. Hapa hivi uje mpaka chini ya kidevu, na kiwa ni upana ni hili sikio mpaka sikio. Hii sehemu yote ile iko hivi iko wazi. Tufahamiana, wa antakuna jabahatuhu, na liwe baba lake la uso makshufatan, liko wazi. Viungo vilivyobakia, viungo vilivyobakia, hata kama vitakuwa katika nguo havina neno, ni maneno ni haivuru swala. Kwa mfano mtu wa swala amevaa soksi, mtu wa swala kwenye mikono amevaa gloves, tafahamiana. Uso ndio lazima uwe ni makshufa tena. Hizi nyingine ikiwa ziko wazi ni bora zaidi,
lakini kwa mfano waswali mwenye umevaa gloves umevaa socks ni sehemu ya baridi kali huwezi kuswali bila ya socks miguuni kwako ingia haina neno lakini hili baba la uso lazima liwe nini hata kama ni mwanamke waswali hata kama ni mwanamke avae ninja lakini ikifika wakati wa swala lazima antakuwa jabahatu huu baba la uso liwe liko wazi sharti ya tatu والتحامل برأسه والتحامل برأسه نكويميزا وكيشو تشاكي كويميزا معنى كلمه وشكانيشا كلا كيشو وكيسجود بالي محالي من سنة يتي كيشو كيفيكا وفاتك ما كيجيميزا بالي محالي جو التحامل برأسه وصولي محالي بنا دوكالي مثلا بالي نجي أولي كونيتاليس msikiti umejaa ni adhuhuri jua ni kali atahamulu birasi katika sawa uemeze kile kicho waswali mahali laini kwa mfano umesujudu mahali pana pamba pamba mahali laini ukisujudu pale mahali pagonyea ndani kwa mfano swali kwenye kitanda kitandani kwako umeswali godoro lile mashallah ni yale ambayo ukiketi wapotea nani sivyo na umeamua uswali pale haina neno alimuhimu katika kusujudu hata kama ukiemeza utazidi kubonyea ndani lakini lazima ufanye nini atahamul birasi kwa ufupi katika sijida hakuna hichi kichu ukiweka juu juu hapana lazima miongoni mwa masharti zake atahamul birasi mtu aemeze kwa kichwa chake wakati wa swala nafahamika hii شرط ينه وعدم الهوي لغيره nakukosekana kupomoka kwa ajili ya kitu kingine وعدم الهوي لغيره nakukosekana kupomoka kwa ajili ya kitu kingine wakati mtu yuko sujudu asisujudu kwa sababu ya kitu kingine kwa mfano umefunga swala umerukuu ulipoita dini kwa sema samia Allahu liman hamida mtu akarushajio likawa laja tufahamiana kwa hivyo katika kule kuli habari ya jile ukaenda kabisa kusujudu lakini ile sijida yako lengo ni kulikimbia nini ina maana umesujudu si kwa sababu ya kusujudu umesujudu kwa sababu alihepa jile itakuwa sijida hii haifai tufahamu ya shababu mtu wa swali akarukuu akaitadili baada ya kuitadili rabbana walakal hamdu bil samawati akaanguka kifudifudi akaanguka kiusouso sawa yani bila yeye mwenyewe kukusudia akitahamaki labda pengine amesukumwa akaanguka kifudifudi wakati waanguka kifudifudi kiusouso mtu akapata kabisa kusujudu haishi simulene mfano zungumza haiswe ukisujudu lazima usujudu si kwa sababu ya kitu chengine ni usujudu kwa sababu ulikuwa wena usujudu ndio hiyo waada mwenhuwiki ligairi na ukosekania kupomoka kwa ajili ya kitu chengine na hata hivyo hivyo tutaka kukuta kusoma katika vitabu vingine tutaka kusoma masala ya kurukuu pia kurukuu mtu hafai arukuu kwa sababu kuna kitu kwa kihepa yani ufanye kusoma ifika wamaliza uliona jiwe laja ukakimbilia kurukuu ndio ikapita haifai pia kurukuu lazima urukuu si kwa sababu atakuchengia urukuu kwa sababu atakurukuu sharti ya ngapi ya nne sharti ya tano wala la yasujuda wala asisujudu ala shay'in juu ya kitu yataharaku kinachotaharaki biharakati hii kwa haraka yake wa la yasuda ala shay'in asisujudu juu ya kitu yataharaku kinachotaharaki biharakati hii kwa haraka yake usisujudu juu ya kitu ambacho kwamba chacheza cheza leo kicheza cheza kwa mfano kuswali kwenye bembea Naeleka, bembea. Ukasema pale juu, ukaswali. Wakati wewe na kusujudu nile bembea nayo, ya
kuongoa-ongoa ini ya, ketaharaki-taharaki haitufaa. Kieleka maneno. Wartifau masafihi na kuangatika juu yake ala na kuangatika chini yake ala aalihi juu ya juu yake. Kuangatika chini yake ala aalihi juu ya juu yake. Mwanadamu hii ndio sehemu ya juu, hii ndio sehemu ya chini. Ukisujudu ni hii sehemu ya juu iliyo chini, hii sehemu ya juu ya chini ndio iliyo juu. Kichwa hichi kile chini, huu upande wa makalioni, chikiuno hichi, kiinukie wapi? Kiinukie juu. Hii ina maana ukiswali kwenye kilima kiko namna hii, wewe ukasimama hapa. Na hili jambo lishawahi kutokea sisi, mmoja katika mustadi ambao Mwenyezi Mungu ashawafisha, Mwenyezi Mungu Abrahamu, tukajadiliana sana, mpaka tukawaambia baadhi ya watu kama mlivyofanya si sawa, lakini wenyewe wakasema swala hamipokei nini, yapokewa na Mwenyezi Mungu. Lakini tukamwambia si kifiti haifai. Tuliswali mahali hivi, kuna kijilima hivi. Sasawa, sisi tumesimama hapa, imamu yuko huko, watu wako huko, sisi tumesimama hapa. Hapa tulipo sisi tuko chini, ile swali yetu. Hawa huku kinamna walikoswali ilikuwa haina neno, ile sehemu ya juu iko chini, ya chini iko juu. Sisi hapa tukisujudu, twasujudu hapa. Bado sehemu yetu hii iko juu. Tufahamiane. Bado hii sehemu yetu hii itakuwa iko juu kuliko sehemu yao. Tukaambia wengine na lazima turudi nyuma kiasi ambacho kwamba tukisujudu itakuwa ile wartifau asafilihi ala aalihi ipatikane. Wengine wakasema la. Lakini kisheria ukisujudu ni lazima huku juu kuwe chini na huku chini kuwe juu. Kama namna tunaposujudu vile, ile ni moja katika sharti za kusujudu. Sharti ya saba na ya mwisho, watumanina tufihi, na kujituliza ndani yake. Mtu akisujudu ajitulize. Tulisema kujituliza ni kiasi cha mtu kusema nini? Subhanallah. Tulizungumza mwaka jana, kujituliza ni kiasi cha mtu kusema subhanallah, subhanallah. Khatimatun, huu ni mwisho. A'dhau sujudi, viungo vya kusujudu, sab'atun ni viungo saba. Aljabhatu ni bapa la uso. Wa butunu aswabi'il kaffaini, na matumbo ya vidole vya vitengele viwili vya mikono. Tumevieleza butunu asabi'il kaffaini, matumbo ya vidole vya mikono ni hivi hapa, hivi vitakana vimzee chini. Sasawa, na sheria yasema hata kama ni kimoja kidane lamu nuta sujudu hichi kidole ndabake kusa chini, hivi vingine mwenyewe haina neno. Almuhimu hata kama ni kimoja kiguse wapi? Chini. Warukbatani, magoti mawili. Warukbatani na magoti tumeyazungumza. Wa butunu asabi'i rijlaini, na matumbo ya vidole vya miguu miwili kadhalika tumezungumza. Je, pua? Pua imeingia katika aljabha. Kwa sababu hadithi zimekuja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisujudu, hii pua yake ilikuwa ikigusa chini. Mtume akisujudu hasujudu hii pua ikawa juu, akisujudu hii pua ilikuwa ikigusa wapi? Chini. Kwa hivyo tuliposema ya kuwa miongoni mwa adhau sujudi ni aljabaha, bapa la uso, maana yake na pua nayo imeingia ndani. Ukisoma katika vitabu vingine wakizungumza adhau sujudi, wakisema aljabaha, atakwambia ma'al anfi, pamoja na pua pia nayo iguse chini. Lakini aljabaha ni kwamba pua nayo pia imefanya nini? Imeingia ndani. Ukisujudu na hii pua nayo iguse chini. Kama kuna mshikili au kuna kitu hakieleweki katika hizi za leo, naam.
haifai, yatakana pale makusujudu pale pamechulia tu. Usisujudu juu ya kitu ambacho wewe ukimove na kile kitu nacho cha move. Utasujudu juu ya nini? Ya mahali ambapo la taharaku biharakatika, mahali ambapo taharaku kwa haraka yako. Umevaa kilemba kimekuja mpaka huko, wakati wa kusujudu utakisongeza ili baba lako la uso lifanye nini? Liguse katika ardhi. Lakini mifano inayopigwa sana ni kama kwenye mifano ya bembea vile. Sawa, pamesema ukisimama, ikiwa swali, ukisimama katika kitu ambacho kwamba cha taharaki haina shida. Ukisimama ukirukuu na kile kitu cha taharaki haina shida. Ukisujudu na kile kitu cha taharaki haifai. Tufahamiana? Kwa hivyo kusimama, kurukuu haina shida. Tunapokwenda katika sijida, lazima kile kitu kiwe hakitaharaki. Na tukisema kutaharaki, hakitaharaki kwa haraka yako wewe, wewe mwenye kuswali. Yaani sio mimi nikienda hivi na kile kitu nacho chanifuata huko huko, la kiwe ni kitu kilichotulia mahali. Na mathalan mtu amechajipu atasujudu lakini hatuendeza. Enda dharurati tubahu mahadhurati au dharuratu tubihu mahadhurati. Atasujudu lakini hatuendeza. Mtu ambaye anajipwa sasawa na lazima afanye nini? Asujudu. Na sio kama una habari kwamba jipu la huwa lavuta kile kiza chini, sio kama una habari hiyo. Kwa bila shaka huyu hataweza kuswali aemeze. Kwanza tabia ya jipu na tabia ya kufuta. Tufahamiane. Kile kilielekezea chini na tabia ya kufuta. Kisha isitoshe hataweza kuemeza. Atasujudu, almuhimu ni hapa pa kusema chini hata kama ni kidogo. Lakini huyu ni kwa sababu ni dharura. Mfano wake ni kama wale tuliowazungumza nyuma, tukasema mtu habibu kusema Allahu Akbar. Tumesema mtu habibu kusema suratul Fatiha. Sio hivyo. Sura mtu tulieleza kama tukasema huyu ni dharura atafanya hivi hivi. Bas na huyu mfano wake. Kitu tumaliza. Zisome tena hizi. Mm-hmm.